Aya, panda, panda hapo. Panda. Nisichukue yote. Aya, simpeke kwa jamani. Hmm? Unaweza? Daya, take this. Wait. No. Yellow. Oh, so he's on his drums. You got drums to my buttock. Chica. Quantos? Vixe, cara, ataca quantos? Farela alishapata corn moja akaweka. Gymnast pants. Ama angel pants. Pika mani. Nari. Nari tengeneza. Fungua hii. Fungua hii. Yeah.
bado mimi nafanya. Lights go up on reason. Mama, stretch. Do you see le? Acha mama na zileka. Happy. Mr. Nani, Scooby. See Halloween and Christmas. Kesho kutoka shule unaweka nimtumie sawa? Kutakuja na Krampus. Krampus anakonga evil spirit ni opposite ya Father Christmas. Atanisaidia aje? Kuchukua kubebe. Krampus usipo celebrate Christmas, Krampus atakuja kuchukua. Na atanibebe niende api. Hell. Hell. So una for decorate Christmas tree vizuri na Christmas spirit ndo hapa sasa kukujie. Sasa atakuja sai. Hapa na sisi sabu ume decorate hata kuja. Kina robota decorate ata mkujia. Na sasa leo Santa ndo atakuja sasa. Leo? Kuchuka wao wajafanya. Ata kuletea present leo. Samba. Ata kuletea present. Umekuwa kibehave vizuri. Umekuwa good boy atakuletea present. Lakini December 5th ni Christmas. Eh? Ni December 25th, sio 5th. Leo ndio ngapi kwanza? Kuna mahali hapa ni kama zini maana kinyaa.